ni aje. Nimekuja hapa lakini sijakuja kuomba kura yenu 2022. Lakini mkinipea sitakataa. Na check ni aje. Okay, I'm Clisson Peters na this is Relationship Idols. Leo tumekuja Mimi House, tunakuja kushoot at least. Ni vile hao wenye tunawashoot hawajui. So hizi kamera ziko tumeficha mahali. Hajui kama wanasikika. Watasikia kwa mtandao pap. Lakini tuomba ruhusa. Hamtatufunga.